saba. Hamjambo. Hatujambo. Habari ya wananchi? Nzuri. Mko wazima? Eh. Yeah. Asante. Nimefurahi kuwaona. Nisamehe kidogo. Nilikuwa na shughuli Butere kotini. Na ilibidi sasa nisifike mapema. Hata kushukuru Japaigo wako hapa. Wale wamenishika mkono. Sali, Beatrice, bila hao siku ya leo haingekuwa vile iko. Amechangia pakubwa. Mimi ninasimama hapa kama director wa Kakamega Touch Alive, not as a first lady. First lady nilitolea Mama Janet kofia. Na ninaomba tu mwextend ile love yenye mlikuwa mmenionyesha for the last 10 years kwa Mama Janet. Yes. Mpatieni yeye the necessary support. Aswa watu wa health. Tulifanya na nyinyi kazi nyingi, tulitembea safari mrefu. Na hata moja ya hiyo safari leo ndio imefanikiwa kuwa vile imekuwa. Maneno ya kutafuta pro bono lawyer was my grandchild. Niliangalia maneno ya kunajisi wa watoto wasichana, wa mama, na nikafikiria nifanye nini wakati huo kama mama county. Na nikaona ni heri most of the victims get away scot free kwa ajili wanajiweza. Na nikaona huyu msichana mwenye ajiwezi, huyu mama mwenye ajiwezi, nani atamtetea? Hata kweli Mungu yuko atamtetea, lakini hapa duniani nani atamtetea? Ndio nikaingia kwa ofisi ya Attorney General, our county attorney, Vivian, sijui amekalia wapi. Nafikiri yuko, nimemwona. Atukaongea na akakubali, na akasema tutakuwa na pro bono lawyer. Livia ndio huyu, imekuwa deni, leo umelipa deni yangu, na kushukuru. Asante mami, aushikilie hapo. Ile kazi mkuu unanisaidia, endeleza kwa Mama Janet, au msaidie. So tukaongea, akakubali na akasema tufanye mkataba kati ya my CBO na county. Mtu yoyote atanajisi mtoto msichana awekwe ndani, na tutakuwa na lawyers wenye watamsimamia na watamtetea. Tulifanya vibaya ama vizuri? Na sasa tunasema hivi, wanaume si wengi wanajisiwa na wanaume ama na wanawake? The percentage is very small, hata kama ni wanawake, si ndio? Mjichunge sasa, maneno si mzuri katika Kakamega County. Hata fadhali mimi, Mama Janet sasa ndiyo mubaya sana. Wale watoto anafunza apate umeguza, utafungwa kifungo cha maisha. Sasa, mukae chonjo, mufate sheria, kila mtu awe na right yake. Maneno ya gender based violence, Kakamega, we want it to be the story of the past. Maneno ya kufinyiliwa wa mama chini. Tuna wa mama anafinyiliwa kwa njia nyingi. We have no right, we have no voice. Wakati umepita, kila mama ana haki yake. Can we allow our girls to grow up and have sex when they are ready? Can we allow our mothers to have sex when they are ready? Hii maneno ya kuraruliwa kama karatasi, hiyo tumekataa. Na wazee tunawaomba, iko fly zenu muweke zipu mzuri, mfunge na mchunge. Sheria iko, mkono wa serikali ni mrefu, itawafikia.